360 Empire. Been a long time, man, it's been a long minute. Unaka kwa nyumba kwani unangoja nini? Twende kwa street tupambane kwani nini? Street tupambane kwani nini? Generation iko free, yani iko free in it. Ya millennium, yani na ma Gen Z, IZ. Kaha uko rado tajikuta chini. Tupeni tomboy ama wangare madhai. Tumelewa it's a do or die. Na kikweli hatujali, akia Mungu walai. Kama ni madam tatumada sote, it's okay, yeah we know that you're the big thief. Kama ni bunga, yeah tumefika, na mnajua tu hamwezi tutisha. Mna vitambi sisi tunashida, mna choma nyama choma si tunalia. Free, yani kuwa chini, usijipate bossi kutueka chini. This time tuwe juli pata dili. Rest in peace to the soldier. Uko mbinguni Mungu bado na wangoja. Twazidi pambana so strong kama soldier. Twazidi pambana so strong. Kama ni bunga, yeah tumefika, na mnajua tu hamwezi tutisha. Mna vitambi sisi tunashida, mna choma nyama choma si tunalia. Kama ni bunga, yeah tumefika, na mnajua tu hamwezi tutisha. Mna vitambi sisi tunashida, mna choma nyama choma si tunalia. Vitambi sisi tunashida, mnachoma nyama choma si tunalia. And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this finance bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn. And I have agreed with these members that that becomes our collective position.